shukurani au asante ndio neno pekee ambalo Watanzania kwa sasa wiki hii na wiki zinazoendelea na siku zinazoendelea ndio neno pekee ambalo wanaweza kuwaambia watu au serikali yao. Hii ni mara baada ya serikali kuziandaa tuzo kupitia kushirikiana na Basata na wizara husika ya sanaa. Wameandaa tuzo. Hii tuzo zilikuwa na michakato mingi tulishuhudia, lakini usiku wa kuamkia Jumapili ndio siku ambayo tuzo hizi zilifanyika. Ndio tuzo hizi zilifanyika. Miongoni mwa watu ambao walishinda hizi tuzo ni pamoja na Professor J, alishinda kama mtunzi bora kwenye upande wa hip hop, lakini tuzo kubwa ya msanii bora wa kiume alichukua Harmonize. Speaking of Harmonize, alichukua tuzo tatu, alichukua tuzo ya mtumbuizaji bora, alichukua msanii bora wa kiume, lakini pia alichukua tuzo ya kolabo bora, ngoma yake ile ya aloshirikiana na H Baba pamoja na Awil Longomba ni tuzo ambayo imechukua pia, ni nyimbo ambayo imechukua tuzo. Lakini pia speaking of tuzo hizo, Alikiba amechukua tuzo 4. Miongoni mwa tuzo alizochukua, amechukua tuzo ya album bora, lakini pia amechukua tuzo nyingine 3. Ni tuzo nyingi kwake yeye, lakini tumeshuhudia pia baddest amebeba tuzo 2. Video queen of the year pia alipata huyu mdada tuzo yake, anakwenda kwa jina la Feven Ruben. Favushka huyu dada alichukua pia tuzo pale. Mtumbuizaji bora kwa upande wa wanawake ilienda kwa Saraphina. Collab bora ilienda kwa Loyalty ambao ilikuwa ni Mario, ngoma ya Darasa CMG. Producer bora Bongo Flavor alichukua mwenyewe T-Touch. Chemical alichukua msanii bora hip hop wa kike. Young Lunya naye amebeba tuzo 2, miongoni mwao ni tuzo moja ya msanii bora, msanii bora wa hip hop wa kiume. Wimbo bora ulikuwa ni Beer Town ya kwake Mario Toto Badi. Lakini pia Rapcha alishinda chipkizi bora. STKs producer badi kabisa alichukua producer bora wa hip hop. Sholo Mwamba upande wa singeli alichukua pia tuzo pale. Yani ilikuwa ni usiku moja mzuri mtamu ambao ulisuza au ulikonga nyoyo za Watanzania. Lakini pia tulishuhudia tuzo ya heshima. Tuzo hii alichukua Diamond Platinum, alichukua marehemu Kirude, lakini pia alichukua marehemu Ruge, alichukua pia na mama Samia tuzo ya heshima. Walichukua hao, walitunukiwa kulingana na ambacho wamekifanya kwenye game. Hilo au hayo ndio yaliyojiri kwenye tuzo hizo zilizoandaliwa na Basata kushirikiana na serikali. Nini kingine unataka kujua kuhusiana na tuzo? Make sure na comment au una subscribe kwenye channel YouTube yetu ya JMTZ Media, au acha comment yako hapo kwenye IG page yetu kama JMTZ Media.